Your Excellency, sisi tunakuombea na tunakutakia kila laheri hapa Kericho. Sisi tuko nyuma yako na tunajua majaliwa ya Mwenyezi Mungu, next year a time like this, wewe utarudi hapa ukiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na siku hiyo ukirudi, hatutakuja tu kupiga story. Utakuja kuzindua dami yetu ya Masaita, na utakuja kuzindua hospitali ya Londiani. Na pia sababu mimi najua huwezi kusahau Haslas, utakuja mpaka hapa Kedoa. Siku hiyo utainua tu bodaboda peke yake, mpaka hawa loaders wa mawe, akina mama wale wanachonga. Unajua katika hii photo map tunasema wale wanabiashara wote ambao wanafanya biashara ya chini, kwa sasa inabidi wanaomba pesa ya loan kwa bank, kwa Fuliza, Mshwari, vitu ambaye ni pesa mingi sana. Kile sisi tunataka ni mwaka ujao, wewe vile umesema sisi tunakubali, weka kando pesa ya serikali ili wananchi waombe free of charge without any interest. Akina mama wafanye biashara, vijana wainuke ili tuweze kusongesha uchumi wetu kwenda mbele. Sisi tunataka kukomea wale ambao wanakuja na hii opinion poll ambayo ni fake fake. Ati leo sijui wewe unakimbizana na ule mzee wa kitenda wili. Wewe ni gari mpya machine, kama ungekuwa pikipiki wewe ungekuwa boxa ile ambayo inakimbia kabisa. Ule mzee akipiga rali mbili anakujiwa na helikopta katikati ya lami. Huyu anaweza kimbizana na wewe wote kweli? Ile inawezekana? Ule awezani na wewe. Kwa hivyo wewe kaa, sisi tunakuombea, tunakutakia la kila laheri, na tunaamini Mwenyezi Mungu atakubariki na tutainua Kenya hii iweze kusonga mbele.